Mpenzi mtazamaji wangu ashika mamba 5. Hayawi hayawi mwishoni huwa. Kama nilivyokuambia mwanzo taibuka pande zote ndani na nje ya DSM na leo nipo pande za Chanika. Ndani ya Chanika House of Talent mpenzi mtazamaji wangu na leo kuna vipaji balaa. Na kama unavyoona mazingira yanajielezea sina haja ya kuzungumza zaidi kama unavyoona picha ukutani zinakuonyesha uhodari ambao unapatikana hapa. Tutajua mengi wacha tuzidi kupiga story na watoto ambao wanapatikana ndani ya center hii pande za Chanika. Watoto we! Hey! Watoto wa! Watoto wi! Watoto wa! Nikisema shika unasema bamba wote shika. Bamba. Shika. Bamba. Nikisema captain unasema moz wote captain. Moz. Captain. Moz. Nikisema I unasema TV. I? TV. I? Natumai sasa watoto waliokuwa nyumbani wanaelewa na maanisha nini. Basi wacha nisogee karibu tupige moja mbili tatu story kuhusu vipaji vyenu. Unaweza kaa hapa? Haya sawa. Mpenzi mtazamaji wangu, hakuna kitu kinafurahisha kama kujifanya na wewe mtoto katikati ya watoto. Basi hujisikia faraja sana nikiwa maeneo ya watoto hususan wakionyesha vipaji vyao. Hii ni Shika Mambo 5 kama nilivyokuambia mwanzo nikizungumza Shika Mambo 5 ni 5 ya mkono kiwepo elimu sana budi ya michezo pamoja na hadithi. Basi usibanduke maana kuna mengi nimekuandalia katika Shika Mambo 5 runinga upenda ya ITV maandishi matatu tu super brand East Africa. Ya ndo hii hapa. Amjambo? Atujambo. Naam, kwanza wacha tupige story moja mbili tatu hususan na vipaji vyenu. Hivi nyie kwanza mnaishi hapa au mnaishi wapi? Kule. Mnaishi wapi? Kule. Kule wapi? Hapa hapa. Hapa hapa. Hapa hapa kule. Tuna nyumba, tuna mijomba mingi. Wewe piga makofi kwa rafiki yangu. Mtoto anakuambia wana mijomba mingi. Safi kabisa. Njoo sogea hapa rafiki yangu tupige story sogea hapa. Safi kabisa. Cha kwanza nataka mniambie hii center inaitwaje? House of Talent. House of Talent. Chanika, au sio? Naam. Safi kabisa. Sasa nyie mnaishi hapa hapa ama mnakuja, mnaenda? Mnakuja mnaenda? Tunakuja, tunafanya mazoezi na tunaondoka. Lini na lini ratiba ya mazoezi hapa? Labda nani anaweza nijibu? Kuna mtoto wa kike hapa? Huyu hapa. Nani anaweza nijibu? Kuna yule mdada alikuwa anatembea juu ya kamba yuko wapi? Dada, sogea karibu bwana. Mbona unajificha? Hii ni Shika Mambo 5 ipo kwa ajili yenu. Safi kabisa. Dada, dada. Dada huyo. Kwanza kabisa geukia kamera kule. Kaa chini. Kwanza kabisa tujue una miaka mingapi? Maana sio dada kumbe ni mama. Nina miaka 17. 17. Safi kabisa dada. Labda utuambie ni lini ulijiunga na hii center? Hapa nimeanza mwezi huu ila tarehe sikumbuki. Na ni lini ulijua kabisa kuweza kutembea juu ya kamba? Muda sio mrefu, na wiki moja tu. Kwa hiyo unaweza sema hii juhudi ya nani? Ya kwangu mwenyewe. Pamoja na nani? Na mwalimu wangu. Safi kabisa, mpigieni makofi. Safi kabisa. Inapendeza mpenzi mtazamaji wangu. Watoto wanakuambia hii ni juhudi ya walimu pamoja na yeye mwenyewe. Hivi mzazi anapokeaje hivi akiwa nyumbani anaona kuwa mnakuja huku na mnaondoka, anawaruhusu au mnatoroka manyumbani mnakuja hapa? Anaturuhusu. Kweli? Hakuna mtu katoroka hapa. Kweli? Safi kabisa. Labda kwa ufupi tuambie vipaji gani na gani vinapatikana humu ndani kabla hamja tuonesha maajabu yenu. Wewe hapo sogea karibu. Maana nimeona unatutembelea kama nyani. Mpenzi mtazamaji, huyu ndio yule nyani wetu ambao tumemwona. Yuko wapi nyani? Mbona mnafanana nyewe? Safi kabisa. Kwanza tuanze na wewe. Wewe unaitwa nani? Hamedi. Unasoma darasa ngapi? La 3. Una miaka mingapi? 12. Hamedi unaishi wapi? Hapo. Nyuma tu hapo Kwa hiyo unakujaga mazoezi lini na lini? Kila siku. Kila siku ukitoka shule? Shule ni saa ngapi na ratiba yako ya mazoezi ni ipoje? Tibangu wa mazoezi, kuja mazoezi na kuja saa 10. Saa 10, kila siku? Hujawahi kukosa kuja mazoezi? Sijawahi. Staili yako unaambia unaikubali kabisa ni staili gani? Shayo.